Hello guys, it's a show again. So we want to confirm kama upendwa ama kama upendwi. Jina? Betty. Jina yako? Samuel. Samuel kuja hapa, simama hapa karibu na mimi. So jina ni Samuel. So when I feel upendwa, sio? Yes. Na tunataka confirm, sio? Yes, nitaka kuangalia kama bibi ananipenda mimi. Kama bibi anakutra, amekutra sana. Yes. Yeye ni kweli. So acha tu confirm. Rubena. Anaitwa Betty. Anaitwa Betty. Chato confirm Betty. Betty anacho confirm. Confirmation. Hello Betty. Hello. Hello. Ni kweli. Ebu tupatie hiyo namba tena. 07 35. Na ile nyingine haikuwa inaisha na hivi. Ah, si nataka hiyo yenye amepiga nayo sahi. Ndio hiyo sasa. Wacha kuwepo kama eh. Ebu ni confirm. Confirm. Hello Betty. Hello. Mambo? Oh. Naitwa Kevo. Na niko place hapa hii area Kisumu. Na kutembea hivi tumekutana na boy wako. Na tunataka ku confirm kama you truly love that guy. Si unajua boy wako? Na tunataka umuite jina. Unaweza muita jina? Ni nani? Samuel. Ukoshua ni Samuel? Na kwa nini mwenye niko naye hapa aitwi Samuel? Hello Betty. Ndio hebu ongea na Samuel, ndio Samuel hapa. Samuel unapendwa. Yes babe. Hello. Yes baby. Unasomaje? Hello Betty. Ni Warrant Show. Ukisearch hapo YouTube utatupata. Thanks kwa wakati wako. Tumejua unapenda Samuel, poa. Na Samuel pia ameconfirm, poa. Sawa, nice time. Hi. Sawa, asante. Hi. Samuel unapendwa, unisave hiyo Samuel.